ni Jubilee. Mgawanyiko unaendelea kushuhudiwa katika chama cha Jubilee. Sasa baadhi ya wabunge wanaoegemea upande wa naibu rais William Ruto wakimtuhumu katibu mkuu wa chama hicho Raphael Tuju kwa masahibu yanayoshuhudiwa chamani. Elizabeth Mutuku anatuarifu zaidi. Asante sana mheshimiwa Didmas kupata nafasi kuwa nasi ndani ya TV 47. Katika mahojiano ya kipekee na runinga ya TV 47, mbunge wa Kimilil Didmas Barasa anasema kuwa mabadiliko yaliyotekelezwa chamani humo ni kinyume cha sheria na kuwa hayatawaondoa katika chama hicho, akimtuhumu katibu mkuu wa chama hicho Raphael Tuju kushawishiwa na upande wa ODM kutokana na azma yake kutaka kuwania ugavana mwaka 2022. Raphael Tuju pia amenukuliwa akionyesha kwamba anakimezea mate kiti cha ugavana cha Siaya. Na tuko na uhakika kwamba anataka kuwania kiti cha gavana cha Siaya mwaka 2022 kwa tikiti ya chama cha ODM. Kwa hivyo inasemekana kwamba huyu ni mtu ambaye ni mwandani wa Raila Odinga kwa masuala ya kisiasa. Na kama yeye ni mwandani wa Raila Odinga kwa masuala ya kisiasa, hata ukiangalia body language yake, wakati sisi tunasema ya kwamba hatumwamini huyu Raila Odinga kwa sababu yeye ni mpinzani wetu, kwa sababu yeye hachahama chama chake cha ODM na kuungana na chama chetu cha Jubilee. Barasa ameunga mkono maandishi ya naibu rais kwenye ukurasa wake wa Twitter kuwa atakuwa anatekeleza shughuli zake kutoka kwa afisi za chama hicho kwa baadhi ya siku za wiki, akisema kuwa hatua hiyo imechochewa na shughuli za hivi majuzi za kubadili uongozi wa chama. Kuna haja wakati huu kwa sababu kumekuwa na wakora katika chama. Mwenyekiti, you know, katibu mkuu wa chama mheshimiwa Raphael Tuju ambaye tumeona akitaka kufanya ulagai ama ukora katika ofisi ya chama, na ndo hii ikakuwa ni muhimu kwamba lazima deputy party leader akuwe mara moja au mara mbili akuwa anapitia pale Jubilee headquarters ili aangalie kama mambo yako sawa ama hayako sawa. Kwa hivyo lazima tuanze kukiweka chama imara wakati huu ambapo tunataka kufanya uchaguzi wa chama ili kuwachagua viongozi ambao watapeleka hii chama mbele, na vile vile wakati huu ambao pia tunakaribia uchaguzi wa mwaka 2022, unaangalia kwamba sasa wakati huu ndio vyama tofauti inaanza kufanya mazungumzo. Mbali na hayo, Barasa amepuzilia mbali tetesi kuwa baadhi ya wabunge wa Jubilee walifurushwa katika makao ya Jubilee Pangani, akiahidi kamwe hawatatishiwa na baadhi ya walagai chamani humo. Kwa hivyo yale ambao walizungumza kwamba wamefurushwa katika kile chama, wao walikuwa ni waongo au ni wale wambea katika hii nchi ya Kenya ambao nafasi yao katika jamii haipo tena, manake kuna ukweli ambao unadhihirika wazi, na Waswahili wanasema kwamba ukweli ukidhihirika uongo unajitenga. Wiki jana viongozi wa Jubilee walimlaumu Tuju kwa masaibu yanayoshuhudiwa chamani humo na kuchukua hatua ya kufika mbele ya msajili wa vyama vya kisiasa Andiritu kupinga mabadiliko yote pasi kufuata sheria. Tuko na options karibu 30 ya kufanya chama cha Jubilee imara, lakini hatuwezi tukahama Jubilee sababu Jubilee ni sisi tuliunda na tukaijenga. Na wale wengine ambao labda wakiona wamechoshwa kukaa katika chama cha Jubilee, wacha wao waondoke wajiunge na vyama ambavyo wanafikiria hivyo vyama vina sera ambayo ni muhimu sana kwa maisha yao ya bibi zao na ya watoto yao. Elizabeth Mutuku, TV 47, Nairobi.